Mtaani kutoka Safaricom imekuwa ikiwaambia mtume majina yenu kwa 29555. Unaweza kukua milionea? Unataka kujiona milionea wa hii wiki? Unataka kuona? Haya, ndio. Niseme nini bane, mumechionea paka na evidence ya machina. Kwa hivyo usikae hapo kilekea lekea, wakati ni sasa. Tuma machina yako kwa 29555. Hata wewe ukue milionea. Tuma kwa na share.